بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tarehe 17 ya mwezi wa Dhulqaada sawa na tarehe 8 mwezi wa Julai, tunaendelea na risala hii mufida, ambapo jana tulianza kuelezea sababu muhimu za talaka. Tukaanzia sababu ya kwanza ni udhaifu wa dini. Udhaifu wa dini aidha kwa mume na mke au kwa mmoja wapo, ambapo anakuwa si mwenye kudumu juu ya sala, huyo hana takwa, hatekelezi haki za Allah wala haki za mume wake au haki za mke wake. Kwa hiyo udhaifu wa dini ni moja katika sababu muhimu za talaka. Pia tukaelezea sababu ya pili, tabia mbaya aidha za mke au za mume. Tabia mbaya pia ni sababu muhimu ya talaka. Kadhalika kulazimishwa kuoa au kulazimishwa kuolewa, aidha kijana amelazimishwa kuoa mke ambaye hajampenda, au msichana amelazimishwa kuolewa na mume ambaye hajampenda. Hii pia ni sababu kubwa ya talaka, kwa sababu nia yake ni kwamba atakaa kule kwa mume yule msichana mwezi mmoja au miwili, alafu amfanyie vituko ili amuache, kwa sababu amelazimishwa kuolewa na mume huyo. Kadhalika kumchukia mke, kumchukia mume na kutowafikiana naye, pia ni katika sababu za talaka tulizozielezea jana. Lakini pia mshahara wa mke, kuwa mke anafanya kazi na ana mshahara, mume anataka mshahara huo, wazazi wanataka mshahara huo huo, mke naye anahitaji mshahara wake. Hii pia ni moja katika sababu za talaka. Leo tuna sababu nyingine ya sita katika sababu za talaka, ifshaul asrar. Ifshaul asrar, kudhihirisha siri. Ifshaul asrar, kudhihirisha siri, ni katika sababu za talaka. Yaqulu Abu Furaihan hafidhahullah, qad takunu almar'atu tharthara la yabqa ala famiha wa lisaniha kalima mimma hadatha bainaha wa baina zawjiha. Huenda ikawa mke ni tharthara, mtu mwenye kusema sana, halibakii kalima lolote katika mdomo wake na ulimi wake katika mambo yaliyotokea baina yake na baina ya mume wake, analizungumza kwa watu. La yabqa ala famiha wa lisaniha kalima mimma hadatha bainaha wa baina zawjiha, halibaki kalima lolote, maneno yoyote aliyozungumza baina yake na baina ya mume wake anayazungumza kwa watu. Sawa unkana alkalamu muhimman au ghaira muhimmin, sawa maneno hayo yalikuwa ni maneno ya muhimu au si muhimu, yeye ni tharthara, ni mzungumzaji sana, anazungumza sana na kusema sana, kila linalotokea baina yake na baina ya mume wake anawazungumzia marafiki zake. Fa idha hiya tanquluhu ila sahibatiha wa sadiqatiha, wanapozungumza na mume wake mara yeye ananukuu maneno yale kuyapeleka kwa marafiki zake. Dhahabna, kharajna, waqafna, watakallamna, akalna, sharibna wa hakadha. Kila wanalofanya yeye na mume wake anakwenda kulielezea, tulikwenda mahali fulani, tukatoka, tukasimama wapi, sijui tukazungumza kitu gani, tukala kitu gani, tukanywa, wa hakadha. Kila wanalofanya na mume wake yeye anakwenda kulizungumza kwa marafiki wake. La yabqa ala famiha shay'un,
halibaki lolote katika mdomo wake analitoa na kulizungumza. Kad takunu lisahibatiha au liummiha, huenda akawa huyo anemzungumzia ni rafiki yake au ni mama yake. Wakad yubtala rajulu bimithli hadha, kad yakunu huwa tharthar, na huenda akapewa mtihani mume mfano wa hili akawa yeye ndio tharthar, yeye ndio anayezungumza zungumza na kusema sana siri baina yake na baina ya mke wake. Kwa hiyo haya mambo yanatokea na yako mengi, haya mambo yako mengi. Mwanamke anazungumza wanaoyasema yeye na mume wake, wanaoyafanya yeye na mume wake, anakwenda kuwazungumzia marafiki zake. Haya mambo ni mengi, yapo mengi. Anasema Abu Furihan, waqad yubtala ar-rajulu bimithli hadha, huenda akapewa mtihani mwanamume naye mfano wa hivi. Qad yakunu huwa tharthar, huenda akawa mume ndio tharthar, ndiye anayesema sana na kuzungumza siri za mke wake. Wa mithlu hadhi al-ahwal, na mfano wa hali hizi. Az-zawju la tu'jibuhu mithlu hadhihi az-zawja, mwanamume hapendezwi na mfano wa mke huyu ambaye anasema sema sana maneno yao baina yake na baina ya mke wake. Az-zawju la tu'jibuhu mithlu hadhihi az-zawja, mwanamume hafurahishwi na mfano wa mke huyu. Az-zawjatu la tubqi sirran fi baitiha, mke habakishi siri katika nyumba yake, anakwenda kuielezea kwa marafiki zake. Kwa hiyo mume hawezi kukaa na mke aina hii. Fa idha sabara alaiha shahran sana, kad la yasbiru baqiyat al-umri, mume akimsubiria mke huyu mwezi mmoja, mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, kad la yasbiru baqiyat al-umri, huenda asisubiri umri uliobakia. Sayadharru ila talaq, huyu atalazimika kumwacha. Liyattaqiya sharraha, ili ajikinge na shari zake. Mwanamke huyu anayesema sema sana kila wanalozungumza na mume wake, kila analofanya mume wake, yeye anakwenda kuwaambia wenzake. Mwanamume lazima atasikia. Hakuna siri, Waswahili wanasema hakuna siri ya mtu mmoja. Kwa hiyo huyu mke anayezungumza zungumza habari zake au siri zake na mume wake, lazima mume atasikia tu mazungumzo yale, na mume hataweza kubakia na mke wa aina hii. Sayadharru ila talaqi liyattaqiya sharraha, atalazimika mume kumwacha mke huyu ili ajiepushe na shari zake. Mke huyu asiye na aibu anayezungumza siri baina yake na mume wake, iwe ni mambo ya ndani au si mambo ya ndani, almuhimu mke namna hii si mke wa kukaa naye. Mume ataweza kumsubiria baadhi ya muda, mwaka, miaka miwili, lakini hatimaye atamwacha kwa sababu hawezi kuzuia ulimi wake. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa wazuie ndimi zao, wazuie siri baina yake na baina ya mume wake, asimuelezee mtu yoyote, hata kama ni jamaa yake, hata kama ni wazazi wake, asiwaelezee siri hizo. Sababu hii ni moja katika sababu zinazosababisha talaka. Sababu ya sita, ya saba katika sababu za talaka, talabu talaqi minazawja wal ilhahu ala dhalik, ni mke kuomba talaka na kubembeleza juu ya jambo hilo. Talabu talaqi minazawja wal ilhahu ala dhalik, ni mke kuomba talaka na kubembeleza hiyo talaka, kuibembeleza kwa mume. Wa tasalu zawjaha idha dakhala wa idha kharaja talaqa, mke huyu anamuomba mume wake talaka anapotoka, anapoingia, anapoingia nyumbani, maneno ni hayo, mazungumzo ni hayo. Anapotaka kutoka nyumbani, mazungumzo ni hayo, nipe talaka, nipe talaka. Wa ma alimat hadhihi almiskina annaha waqa'at fi ithmin wa dhanbin adhim, na hajui mwanamke huyu miskina kwamba ameingia katika dhambi, tena dhambi kubwa. Illa miyakullahu sababun shar'iyyun, asipokuwa na sababu ya kisheria.
Mwanamke anapoomba talaka kwa mume kama hana sababu ya kisheria, mwanamke yule anapata madhambi, kwa sababu hili ni jambo la dhambi kubwa katika madhambi makubwa ambayo yanawaid kutoka kwa Mtume sallam makamio. Hii ni katika madhambi makubwa ambayo wanaingia baadhi ya wanawake wanaoomba talaka kwa ume zao bila sababu ya kisheria. Anaweza kuwa na sababu, lakini sio sababu ya kisheria, ni sababu za kidunia tu, ni sababu za yeye mwenyewe tu, si sababu za kisheria. Hapo anaingia katika madhambi makubwa. Kwa mfano, anaomba talaka kwa sababu hakununuliwa nguo ya harusi fulani, kuna harusi fulani hakununuliwa nguo mpya, hapo ataomba talaka. Hakununuliwa dhahabu, anaomba talaka. Hizo zote sio sababu za kisheria. Kwa anaingia katika madhambi makubwa kwa nafsi ya kuomba talaka kwa mume wake. Waqad hadhara an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam min dhalik wa haddada sahibahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitahadharisha jambo hilo la kuomba talaka. Wa haddada sahibahu, na kumtisha mwenye kuomba talaka. Fa an Thawbana radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa fi ghairi ma ba'sin fa haramun 'alayha ra'ihatul janna. Mwanamke yoyote aliyemuomba mume wake talaka bila ubaya wowote, fa haramun 'alayha ra'ihatul janna, ni haramu kwa mwanamke huyo harufu ya peponi. Harufu ya pepo ni haramu kwake. Rawahu Ibn Majah wa huwa hadithun sahihun sahahahu Sheikh Al-Albani fil Irwa. Idhan ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha at-talaqa fi ghairi ma ba'sin fa haramun 'alayha ra'ihatul janna. Mwanamke yote aliyemuomba mume wake talaka bila ubaya wowote, yani bila sababu ya kisheria, fa haramun 'alayha ra'ihatul janna, ni haramu kwa mwanamke huyo harufu ya peponi, hata isikia harufu ya peponi. Na moja kwa moja, kama hataingia peponi na kusikia harufu yake, moja kwa moja ataingia motoni. Sababu ni kuomba talaka bila sababu yoyote ya kisheria. Wa fi hadithin akhara an ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala la tas'alil mar'atu zawjaha at-talaqa fi ghairi kunhihi fatajidu rihal janna wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تسأل المرأة زوجها الطلاق. mwanamke asimuombe mume wake talaka. لا تسأل المرأة زوجها الطلاق, mwanamke asimuombe mume wake talaka. Hii ni nahi, makatazo ya Mtume صلى الله عليه وسلم kumkataza mwanamke yote kuomba talaka kwa mume wake. La tas'al al-mar'atu zawjaha at-talaqa, mwanamke asimuombe mume wake talaka. Fi ghairi kunhihi, yani katika isiyo kuwa uhakika wake, yani asiombe talaka kwa uhakika wake. Fi ghairi kunhihi, yani bila uhakika wake talaka hiyo. Fatajidu au fatajida rihal janna, halafu mwanamke huyo akapata harufu ya peponi. Haombi mwanamke kumuomba mumewe talaka fi ghairi kunihi, katika isiyo kuwa hakika yake na wakati wake, yani bila kustahiki. Anaomba talaka bila kuwa inastahiki kuomba. Maana mwanamke kama tulivyoelezea jana, anastahiki kuomba talaka ikiwa kamchukia yule mume, kama ilivyo katika hadithi ya yule imratu Thabit ibn Shammas, alimchukia mume wake, akaogopa kuto, akachelea kutomtekelezea haki zake, akenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemchukia tu yule mume, simwezi tena. Mtume akamwambia basi mrudishie shamba lake, mahari yake. Huyo, hii ni kwamba ameomba talaka kwa kustahiki,
au mume mume hatekelezi haki za mke, hampi chakula, hamshughuliki, au mume ni asi, hapo hapo ana haki mke kuomba talaka. Lakini huyu Mtume sallam anamkataza la tasalil mar'atu zawjaha at-talaqa fi ghairi kunhihi, mwanamke asimuombe mume wake talaka katika isiyokuwa haki yake. Fatajida riha aljanna, halafu mwanamke huyu akapata harufu ya pepo. Hawezi kupata harufu ya pepo ikiwa ataomba talaka bila kustahiki talaka hiyo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 ama, harufu ya peponi inapatikana kwa mwendo wa miaka 40. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman, harufu ya peponi hupatikana kwa mwendo wa miaka 40. Rawahu ibn Majah, hadithi hii sio sahihi. Dha'afahu al-Albani fi dha'if ibn Majah, hadithi hii sio sahihi. Hi la tas'alil mar'atu zawjaha at-talaqa fi ghairi kunhihi fatajida rihal jannah wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 ama, hadithi hii ni dha'ifu. Dha'afahu ash-Shaykh al-Albani fi dha'if ibn Majah. المهم فالمرأة التي تطلب الطلاق من زوجها هي في خطر عظيم. mwanamke anayeomba talaka kwa mume wake, mwanamke huyu yuko katika hatari kubwa. Mwanamke anayeomba talaka kwa mume wake bila sababu ya kisheria, mwanamke huyu yuko katika hatari kubwa, kwa sababu ameingia katika madhambi makubwa, madhambi yenye makamio ya kuingia motoni badala ya peponi. كما حديثه صحيح ليتنغليا أيما امرأة سألت زوجها الطلاق في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة. هنا حديث صحيح ومنامكي أن يومب تلاك بلا أباية ووت ولا سبب يكشريا منامكي هو نحرام كواكي حروف يبيبوني. وهي لتهذاري ليتوى متوم صلى الله عليه وسلم ووالي ونواكي ambao kosa dogo tu la mume anamuomba talaka, mwanamume yule inakuwa hali hanywi, lazima atoe talaka, hakuna mazungumzo, hakuna lolote nyumbani, lazima atoe talaka na kumlazimisha mume yule. Hilo ni jambo la haramu, wanawake wanatakiwa wajiepushe nalo jambo la kuomba talaka. Mume akioa mke mwingine tu wa pili, tayari huyo kwanza haraka haraka, na la kwanza tu akisikia kwamba mume ameoa, jambo la kwanza tu ni pe talaka yangu nende kwetu, sitaki tena, umekwenda kuoa. Kwani kuoa si ni sheria pia? Kuoa si ni sheria, si ni sunna kuoa? Kuoa mke wa pili, wa tatu, wa nne ni sunna. Sasa itakuwaje kwamba wewe wataka talaka sababu ni kwamba mume ameoa? Ala, wewe utakiwa umpongeze huyo mume kwa sababu amefanya sunna ya kuongeza mke, tena wakataa sheria. Kwa hiyo wanawake wengi wanaomba talaka mume mara anapooa mke wa pili, wanawake wengi sana. Sababu yao kubwa, kwa nini umeoa? Kwa nini umeoa? Vipi na ni sunna? Kwa nini wafuata sunna? Waweza kumuuliza mtu hivyo, kwa nini umefuata sunna? Kwa nini kufuata bid'a ukabaki na la la la? Kuoa ni sunna, kuoa ni sheria. Kwa hiyo wanawake wasiombe talaka kwa sababu mume ameongeza mke. Badala ya kumpongeza na kumnulia zawadi, wewe unamuomba talaka uondoke, hapana. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa jirekebishe na makosa hayo mengi, likiwa hilo la kuomba talaka. Kosa jingine la saba, sababu ya saba ya talaka, alisti'jalu fi talaqi min az-zawj. Hili ni kosa, ni sababu ya mume. Alisti'jalu fi talaqi min az-zawj, ni mume kuharakisha talaka, kufanya haraka mume kutoa talaka kwa sababu duni, kwa sababu ndogo tu. Mume talaka iko ulimini mwake, sababu ndogo tu anatoa talaka. Hii ni sababu inayosababisha talaka za baadhi ya wanaume wengi wasio na subra, walio na hasira kubwa, kuharakisha kutoa talaka.
يقول أبو فريحان حفظه الله بعض الأزواج ما عنده صبر بادي ونومي هوانا صبرا ما عنده تأن هوانا وتليف سريع الانفعال يعني نهاراك إيكو كسريك سريع الغضب وهذا في الحقيقة مثل هذا الرجل يحتاج إلى تكميم الفم asema na jambo hili kwa hakika mfano wa mume huyu anahitaji kufungwa mdomo wake avae maski katika mdomo au ajitie plaster katika mdomo wake wa an yataallama alhilma ajifundishe upole wal ana na utulivu wasabra na kusubiri mume huyo anahitaji kujifundisha upole kujifundisha utulivu na kujifundisha subra وليعلم أن هذه الحياة الزوجية ليست كلها مفروشة بالورود والزهور أجوه كما مايشة هيا يا موسيانو يا مومن أمكي سيوتي كما نيني كوبامبوا كما واريدي نموا وليست بالأرض الخصبة نسي أرض إلي لايني والأرض اللينة إنما والأرض وليست بالأرض الخصبة سكت كأرض إلي نزوري أمبايو إنما مزاوك وهراكا والأرض اللينة ولا مايشة هيا يا موسيانو سي أرض ليني إنما هناك أشواك في الطريق إسبقوا كتك مايشة يندوا هنا ميبا كتك نجيا وهناك سهول وهناك جبال كنا مجبالي كنا مبوندي فعلى الرجل أن يكون في المكان الذي والله الله سبحانه وتعالى فيه نلزيما منمومي awe pale mahali alipomweka Allah subhanahu wa ta'ala fala yasta'jilu asifanye haraka wala yaghdhabu wala sikasirike mume huyo falyakun haliman saburan na awe ni mpole sana mwingi wa subra mutaanniyan mwenye kufanya utulivu mambo yake asiwe na haraka haraka asikurupuke musta'inan billah hali ya kumuomba msaada Allah la yakun mutasarri'an asiwe mkurupukaji fa innal ghadaba la yati bi khair kwani ghadhabu haileti khairi kila mwanamume aliyeoa anatakiwa ajifundishe subra kila mwanamume aliyeoa anatakiwa ajifundishe upole kila mume aliyeoa anatakiwa azuie sana ulimi wake azuie sana mdomo wake na jambo la talaka na jambo kadhalika azuie hasira asiwe na hasira za haraka haraka hasira hasara kama wanavyosema waswahili fama dama anna Allah ta'ala جعل الطلاق بيدك يا عبد الله فكن على قدر المسؤولية مدى وقم با الله سبحانه وتعالى أما يويك تلاك كتك مكونو ياكو ايو يمدى الله بس كوا كياسك مسؤولية كياسك مجكوم ليوبيوا ما دام أن الله تعالى جعل الطلاق بيدك يا عبد الله فكن على قدر المسؤولية الله سبحانه وتعالى ameiweka talaka kwa wanaume kwa sababu ni watu wenye subra sana ni watu wapole ni watu ambao wanaweza kuzuia ghadhabu zao sasa wewe mume ikiwa huwezi kuzuia ghadhabu wewe ikiwa huwe huna subra itakuwa sasa wewe unajifananisha na wanawake hao wasio na subra hao walio na hasira sana kwa talaka imewekwa kwa wanaume kwa sababu kama tulivyoelezea mambo mengi ya Allah subhanahu wa ta'ala hikma za kumpa talaka mume tumeelezea mwanzo wa risala hii na kwamba mwanamume ni sabir anasubiri sana anaweza akavumilia sana maudhi kwa hiyo kama mume hawezi kuvumilia maudhi huyo anakuwa ni haraka haraka kutoa talaka kwake kosa dogo tu kuna rafiki yangu mmoja sasa hivi ni mtu mzima ananiambia mke wa kwanza kabisa aliyemuoa alimpa talaka kwa kosa la kuchelewesha viazi vya karai yeye enda kazini viazi vya karai vimechelewa kazini atakiwa saa moja na nusu mpaka saa moja na dakika 35 viazi havijamalizika hapo alimpa talaka yule mke haya ni sababu hiyo kweli ya kisheria kumpa talaka mke kwa sababu ya viazi vya karai tu.
na nimemwambia, nimemwambia hiyo si sababu ya kisheria. Anasema anajua baada ya kumwacha basi ikawa tena nikajuta na nini, lakini sikumrejea tena. Haya basi, wanaume kama hao, waume kama hao ambao haraka haraka midomo yao ya kuacha bila sababu ya kisheria, ni wanaume ambao kwa kweli ni makosa makubwa wanaofanya ya kuacha acha mara kwa mara. Kuna wengine wameshaoa wa mtoto mdogo una miaka 30 tu, umeshaoa wake watano na umewaacha. Haya, umeoa huyu umemwacha, umemoa mwingine umemwacha, umeoa watano mpaka sasa una mke wa sita, wewe una miaka 30. Sasa ndio vipi hivyo? Kwa hiyo mwanamume anatakiwa ajizuie mambo ya ghadhabu ghadhabu na kuchukia chukia, na kila mara mwanamume anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe sifa ya sabr, sifa ya kusubiri. Sifa ya kusubiri ni sifa ni iman, as-sabru min al-iman, kama alivyosema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, as-sabru min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad. Subra katika imani iko katika daraja ya kichwa katika mwili. Kichwa ni kiungo muhimu katika mwili. Mwili kama hauna kichwa, si mwili, si mtu huyo, inakuwa hana uhai. Ndio subra katika imani. Kisha kamalizia ala la imana liman la sabra lahu, hakuna imani kwa asiye na subra. La imana liman la sabra lahu, ala fahamuni, la imana liman la sabra lahu, hakuna imani kwa asiye na subra. Kwa hiyo nasaha kwa waume, wawe na subra, wajipambe na subra, wawe na upole, wasiwe na haraka haraka katika mambo yao, wawe watulivu, wakae na wake zao pamoja na kombo kombo yao hiyo wake walionayo, ndio maumbile yao. Kwa hiyo mume anatakiwa ina subra, asiwe na kukurupuka na haraka haraka ya kuacha. Sababu ya nane katika sababu za kuacha mke, fariqu sinnil kabiri baina az-zawjayn, farqa ya umri mkubwa baina ya mume na mke. Yani yakulu kad yakunu alfariqu kabiran min az-zawjayn wa kad yakunu hadha alfariqu sababan min asbab at-talaq. Hii farqa kipambanuzi kikubwa baina ya mume na mke kwa umri inaweza ikawa ni sababu katika sababu za talaka, wa qad la yakun, na huenda ikawa sio sababu. Liannahu laysa sababan asasiyan, sababu hii si sababu ya msingi, sio sababu ya msingi kwamba mume ana umri mkubwa mke ana umri mdogo, sio sababu ya msingi. Walakinahu qad yakunu sababan min al-asbab, lakini huenda ikawa ni sababu katika sababu za talaka. Walaysa shartan an yakuna fariqu sinni huwa sabab, asema si sharti kuwa hicho kipambanuzi au sababu hiyo ya umri kuwa ni sababu ya mume kumwacha mke. Walakin fi ba'dhi alhalati yakunu sababan, katika baadhi ya hali inaweza ikawa hiyo ni sababu. Qala Abu Furaihan walau lam asmahu bi udhunayya lama qayyadtuhu sababan min alasbab, lau sikusikia jambo hilo kwa masikio yangu nisingeliweka katika sababu za talaka. Lakini ni kwamba amesikia kwa masikio yake kwamba hilo limekuwa ni moja katika sababu za talaka. Lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam tazawwaja Aisha wa huwa fi 52 sanata takriban au fi 53 min umrihi sallallahu alayhi wasallam wa sayyidatu Aisha radhiyallahu anha fi 9 min umriha. Sababu mtume sallallahu alayhi wasallam alimwoa mama Aisha radhiyallahu anha mtume wakati ana umri wa miaka 52 takriban au 53, na mama Aisha radhiallahu anha alikuwa katika umri wa miaka 9. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 52 au 53 wakati mama Aisha ana umri wa miaka 9. Wa makatha maha 9 sinina faqat, mtume akaishi naye mama Aisha miaka 9 tu
ndipo alikufariki mtume sallam wa hakadha sahaba, na ni kama hivyo pia masahaba walioa wengine watu wazima umri mkubwa na wake zao umri mdogo. Walakin dhakartuhu liannana fi waqtin taghayyarat fihi ba'dhu al-ahwal, sema lakini nimelitaja jambo hili kwa sababu tuko katika wakati ambapo baadhi ya hali zimebadilika. قال أبو فريحان وكما قلت لكم كما نلفقوا أنبييني لولا أني سمعت الحالة والحادثة بأذني لما قيدته سببا من الأسباب. لكن كما نلفقوا أنبييني كوانبا لو ميمي سيكسكي حاليهيلو حاليهيو نتوكيو للتوكيا كوامسكيو يانغو نسنجليويكا جمبوهيلي كواني سبابو كتك سبابو زتالاكا. قال ألا وهي tukio lenyewe kabla akalla min shahrin, kabla ya chini ya mwezi mmoja. Sami'tu fi barnamaj nurun ala darbi, lisikia katika kipindi hicho nurun ala darbi, kipindi ambacho maulama wanatoa fatawa. Qala bi ijabati samahati sheikh mufti am as-saudiya Abdul Aziz ibn Abdul Aziz ali sheikh, lisikia jawabu la Sheikh Mufti Am wa Saudia Abdul Aziz bin Abdullah al-Ali Sheikh. Sa'ilatun tas'alu taqul, asema kuna muulizaji mwanamke muulizaji alikuwa akisema ana mutazawija wa sinni saghirun wa li arba'atu aulad, mimi nimeolewa na umri wangu ni mdogo na nina watoto wanne. Al-kabiru minhum balagha 17 sana, mkubwa katika watoto hao amefikia umri wa miaka 17. Wa zawji yakburuni bi akthara min 30 sana, mume wangu ananizidi kwa zaidi ya miaka 30, mume wangu ananizidi kwa zaidi ya miaka 30. Wali 10 sinin la yakrubuni, sasa hivi nina miaka 10 mume wangu hajanikurubia, ina maana halali naye. Wali 10 sinin la yakurubuni, nina miaka 10 sasa hivi mume wangu hajanikurubia. Wa ana akhafu ala nafsi, na mimi naiogopea nafsi yangu. Wa uridu ma turiduhu nisau min arrijal, na mimi nataka yale wanayotaka wanawake kwa wanaume. Wa ana akhafu ala nafsi, mimi naiogopea nafsi yangu. Wa uridu ma turidu nisau min arrijal, na mimi nataka yale wanayotaka wanawake kwa wanaume, na mimi pia nayataka na yatamani, lakini mume wangu ana miaka 10 hajanikurubia. Fahal atlubu talaka minhu, je niombe talaka kwa mume wangu huyo. Hadha nasu sual, hii ndio nasi ya sali la huyo mwanamke. Fa ajaba bima ajaba binushiha, Sheikh Abdul Aziz al-Sheikh akajibu kwa vile alivyojibu kwa kumpa nasaha kwanza mwanamke huyo. Wa ajaza laha talaka illa mtasbir, na akamjuzishia talaka asiposubiri. Wa ajaza laha talaka illa mtasbir, na akamjuzishia talaka asiposubiri. Kwa hiyo hii ndiyo madhara ya, ndiyo hiyo sababu alioelezea Abu Farhan kwamba inaweza ikawa ni sababu ya talaka. Mume amemzidi mke kwa zaidi ya miaka 30. Na sababu ni kwamba kila umri unapokuwa mrefu ndiyo yule mume anapokuwa dhaifu katika jambo lile la mahusiano. Kwa hiyo mke hapo yajuzu kuomba talaka asipokuwa na subra mke huyo, sababu kama alivyosema hapa wa ana akhafu ala nafsi, mimi naiogopea nafsi yangu. Wa uridu ma turidu nisau min arrijal, na mimi nataka yale wanayotaka wanawake kwa wanaume, lakini huyu mume ana miaka 10 sasa hivi hajanikurubia. Qala fa inna hadha haqqun min huquqiha, Sheikh al-Sheikh hafidhullah akamjuzishia talaka asiposubiri. Fa inna hadha haqqun min huquqiha, jambo hili ni moja katika haki za mwanamke. Maadama annahu 10 sinin lam yakrubuha, muda wa kwamba miaka 10 hajamkurubia,
mwanamke huyu ana subra kubwa sana. Falhasilu annahu qad yakunu fariqu sinni al-kabir baina az-zawjayn sababan min asbab at-talaq. Alhasil ya maneno haya yote na kisa hiki ni kwamba huenda ikawa ile farka ya umri mkubwa baina ya mume na mke ni moja katika sababu za talaka, kwa sababu mume tayari ule anaelekea kwamba kumalizika, pengine ni dhaifu katika kile kitendo, kwa hiyo mke bado ni mdogo, kwa hiyo inaweza ikawa hii ni sababu katika sababu za talaka. Ndio maana Abu Farihan ameiandika katika sababu hizi akasema fariqu sinni al-kabir baina az-zawjayn ni moja katika sababu za kuomba au za kutokea jambo hilo la talaka. Tutakoma hapa, tutaishia hapa. Wallahu alam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.